bruise. Hakuna vile mtoto atalawitiwa la, na ajue ni nani amemlawiti na mnyamaze na ana nguvu za kuongea. Hakuna vile, na sisi wenyewe kama wazazi hatujasema bruise kufanya makosa. Lakini siwezi kuua mtu na ndugu yangu akuje auwe mtu, hiyo iwe ndio sababu. Kuna sheria ya kila kosa. Bruise alipaswa kupelekwa kotini, apelekwe kamiti, ahukumike kwa ile kosa lake. Lakini si kulawiti mtoto. That is so bad. Na hakuna sheria tupeana kama hivyo. Na kwa viongozi wote, hata hakuna mtu, kuna records nyingi tunajua tunasikia kwa viongozi. Na siasa ni matusi. Lakini nikikutukana sana, nipeleke kotini, kwani magistrate anangoja nini pale? Si kulawiti mtoto. Kurepu mtoto wa kisichana wa kike kwa sababu amekukosea. That is so bad. Na hatutakubaliana na hilo. Viongozi wametajwa, hawajajitokeza kujitetea, na sisi wananchi, sisi wazazi, tutatoka nje mpaka dakika ya mwisho. Mimi kwa majina naitwa Zaina Barak, mkazi wa Mombasa Kisauni Mjambere Ward. Na mimi vile vile ni kiongozi. Mimi kwanza kama kijana nakashifu kitendo hicho. Nimevaa nguo nyeusi leo kumaanisha Mombasa ni nyeusi, Mombasa inanuka. Na lazima tuisafishe, mpende msitake. Mimi nataka kuuliza, kuna mashirika yanayotetea haki za binadamu, mko wapi? Huria mko wapi? Aipoa mko wapi? Haki yetu iko wapi? Mashirika yako kama yote, mmekaa mmetulia. Nataka kuwauliza, mmekula hongo ama ni nini? Ingekuwa ni Ruto maandamano yake inafanyika pale, mtu akapigwa risasi ama tear gas, mngekuwa nambari ya kwanza kutetea. Na huyu ni kijana amedhulumiwa, akashonwa mpaka rekta inaonekana. Leo hii mmekaa mwanataka kwamba sisi kwamba tuamini nyinyi. Mna akili nzuri nyinyi? My friend, with you or without you, lazima haki ipatikane. Now this is just a warning kwa na waliofanya hivi. This is just a warning. Manake chenye mlisema pale, kulingana na ile video tuliona, mlipeana bruise mkaambia wale street boys kwamba si mmejua kazi yenu, fanyeni kazi yenu. So this has been going on. Chenye tunataka kuwafanyia sisi kama watu wa Mombasa, tunatembea na sheria na tuna make sure mmoja ameshikwa. Hiyo ndio haki itatendeka. Asanteni. Ngojeni.